And I want to assure our teachers, and especially those who are interns in the JSS. I am the chairman of budget for the National Assembly. I want to assure them that we budgeted for 18.7 billion shillings to confirm our JSS interns into permanent and pensionable terms. Na hiyo pesa yote iko. Kwa hivyo wakiona maneno maneno, wajue sisi kama kaka zao, kama dada zao wale viongozi tuko mbunge. Tumejali masilahi yao. We know they have been interning for 2 years, some of them. Graduates earning 17,000. Our president and the entire government tumeona hiyo hi-fi. Pesa yao iko. So wakiona kuna pesa ya CBA, ya wale walimu wengine wako. Wasifikiria ni ile yao. Ya CBA ni kado, treasury iko na instrument inaitwa Article 223. Kukiwa na maneno kama emergency, inaweza tumia hiyo pesa. So I just wanted to confirm the money to confirm JSS interns. All the 46,000 is intact na tunataka TSC waharakisha hiyo ya maneno ya kuwapea barua ya permanent and pensionable.